Uga wa kitaifa wa Nyayo. Rangi ya manjano ilitanda sio katika mavazi tu bali pia kwenye mabango na jukwaa. Wafuasi wa muungano wa Kenya Kwanza wafika kwa wingi kwa mkutano huu wa mwisho wa kampeni za mgombea urais wa muungano huo Naibu Rais William Ruto. Ilipowadia saa 9 mchana, msafara wa Ruto uliwasili. Wafuasi wake walimpokea kwa shangwe, vifijo na nderemo. Ni safari iliyoanza miaka michache iliyopita, leo ikifikia kilele chake na wito kwa wapiga kura kujitokeza kwa wingi kumpa ushindi Ruto. The 9th of August, Kenyans will decide. Hapa Nairobi. Kama wewe unajua mundu humundu. Kama wewe ni mundu humundu. Tunaomba msaidie hawa waingie kama viongozi wetu. Aidha, madai ya mpango wa kuhitilafiana na uchaguzi yalishamiri. Tuambie hawa wasitishwe kwa sababu the Civil Service Code of Regulation inasema ya kwamba ndio hatua yoyote ichukuliwe kwako lazima upatiwe show cause letter na upatiwe siku 14 ya kujibu. Hata hiyo barua ikiandikwa Jumatatu, by the time utajibu, Karaja Kibicho na Fred Matiang'i watakuwa wameenda nyumbani na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tungetaka kuambia machief na wale civil servants who are opposed to what is going on to stay put and not to agree to be intimidated. Ulipoadia wasaa wake, Ruto alikuwa na haya ya kusema. To run the responsibilities given to you by the constitution. We will respect the constitution. We are people who believe in constitutionalism. We are people who believe in the rule of law. And I want to ask my worthy brother on the other side that when Tuesday is done, we will have a cup of tea and we will agree which role you are going to play as the leader of the opposition. Akiungana na viongozi wengine pamoja na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua, wametoa wito kwa Wakenya wafike kwa wingi katika vituo vya kupiga kura hapo Jumanne. Ama kweli, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mikutano ya kampeni za kisiasa za uchaguzi mkuu wa mwaka huu zimefika tamati. Kura ni Jumanne wiki ijayo. Yapata mwezi mmoja uliopita alipozindua manifesto yake, Naibu Rais William Ruto aliweka wazi ajenda 7 anazoamini zitaleta mabadiliko katika taifa hili. Leo anapokamilisha kampeni zake, anatumai kwamba mpango wake wa bottom up umewashawishi wengi kumwaminia na kazi ya urais wa taifa hili. Philip Muruturninga, K24, kutoka uwanja wa Nyayo, Nairobi.